وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال نكتكانا نصحابة مونجيني ومتومي عبد الله بن عمر أنا تبتي مفنزو يا بسارة كتكك ومتومي مونيزي مونجو كسيما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ميمي نلمسكي مجمب مونيزي مونجو كسيما هيفي يدنا المؤمن يوم القيامة atakurubishwa mu'min siku ya kiyama, min rabbihi, kwa mola wake. Je, huu ni ukurubishwaji wa namna gani kwa mola wake? Kwenye akili yako utakuwa unapanga kwamba hapo ni kwenye seble maalum, pamepangika kadha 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 kadha, pana hivi na hivi na hivi. Hapana, Allahu la yahawihi makanun, Mwenyezi Mungu hapa mzunguki pahala maalum pakawa hapo ni pahala pake. Wala yuathiru fihi zamanun, wala hakumuathiri yeye Mwenyezi Mungu kwamba kumepita wakati mkubwa sasa na ameshakuwa kizee sana na ni kwamba sasa kuna baadhi ya mambo yamepungua, abadan. Kwa hivyo huku kusogezwa, huku anasogezwa wapi huyu? Mbona anaambiwa min rabbihi, kwa mula wake? Kwanza neno hili yudna, yukarrab, maana yake Kiswahili ni kukurubishwa. Lakini ukurubishwaji huu makanatan wa karamatan, ni katika darja, katika cheo na katika utukufu. La qurba makanin, siyo kukurubia katika pahala nafasi maalum. La, ni darja, cheo, hadhi, kima lipo. Ndiyo maana yake hiyo. Atakurubishwa min rabbihi, kwa mula wake, yani katika radhi za mula wake, katika mambo ya mula wake. Hatta yadua kanafahu alaihi, mpaka Mwenyezi Mungu ataweka kanafahu alaihi. Ma huwa al-kanaf? Nini kanaf ambayo Mwenyezi Mungu ataiweka juu ya mji wake huyo? Al-kanafu satruhu, ni sitara yake Mwenyezi Mungu. Wa rahmatuhu, na rehema zake Mwenyezi Mungu, ndio kanaf. Yani kwa Kiswahili kama utasema mpaka atamwekea hifadhi yake, kumlinda, kumhami. Hiyo ni sitara maalum aijuae mwenyewe Mwenyezi Mungu, na rehema zake maalumu hizo ambazo yeye mwenyewe mzingu peke yake ndio mwenye kuzijua hakika yake. Hakuna mwingine anaweza kufahamu mambo hayo. Atapokusha kumfikishia katika hali kama hiyo, fa yukarriruhu bidhunubihi, sasa Mwenyezi Mungu kamtia mja wake katika rehema hizo. Sasa pahala hapo ni siri, huko kwenye sitara huko, na daraja kubwa kuwekwa. Sasa Mwenyezi Mungu hamwachi na huyu, naye atasema naye mja wake. Sasa isije kumpitikia mtu siku ya kiyama kule kwamba da, nimecheza kama Pele, sikuonekana mambo yangu mengine bwana, fa mchezo. Isije kumpitikia mtu kwamba kacheza kama Pele, uchezi kama Pele kabisa. Maana hao wakabaji uliowekewa ni wakabaji si wa kawaida, wakabaji malaika. Ma yalfidhu min kaulin, wewe hujawahi kutamka hata neno, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa mbele yake binadamu tayari iko mwandikaji kuandika. Wachilia mbali kukurupuka na kwenda mbio na kufanyaje, la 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 la, lile tamko tu hujamwambia hata yule mchezaji mwenzio kwamba nitangulizie mbele. Yule mkabaji wako uliokuwekea defender kukukaba, basi lile tamko tu halidondoki isipokuwa tayari. Sikwambii tena mbio zako nyingi unazokwenda, sikwambii tena zile rafu unazofanya uwanjani, sikwambii tena mambo mengine mbalimbali. Isikampitikia mtu kwamba nimecheza kama Pele na sikuonekana mambo yangu. Sasa Mwenyezi Mungu hapa kwanza atamhifadhi mja wake, atamsogeza katika raha zake, katika daraja zake, kwa kuwa ni muumini. Anamtoa hofu na wasiwasi. Khalafu fayukarriruhu bidhunubihi, ataanza kumtajia madhambi yake pahala penye, lakini siri, sio kadam nasi kama watu wengine walivyokuumiwa pale uwanjani, ni pahala faranga hivi. Yakulu
Fayakulu, basi Mwenyezi Mungu atasema, ee mja wangu, sasa tuko peke yetu mimi na wewe, nimekuzinga katika hifadhi yangu, hakuna anaona, hakuna anajua. Ataarifu dhamba kadha wa kadha, mja wangu, unaijua ile dhambi hii na hii na hii na hii. Mana pako pahala ulifunga milango, ukafunga madirisha, na hapakuwa na mtu yoyote. Wewe na kalamu yako tu basi, na unachota mamilioni ya watu, nguvu za watu, uko na kalamu yako tu pale, na uko na kompyuta yako tu pale, na internet yako tu pale, unasogeza, ukibonyeza, aha, inantosha, inantosha, peke yako. Mwenyezi Mungu atamwambia mja wake, ataarifu dhamba kadha wa kadha, unaikumbuka dhambi hii na hii, na pako pahala ilikuwa ni mawazo ndani ya moyo, mimi unaniwaza vibaya nikikutazama tu, mimi mola wako ukinipita vibaya sana kwenye moyo wako wewe. Ulifika wakati lakini salama hujakusudia, wasiwasi kakutia shetani kukumbusha tu ilikuwa ni madhambi. Unaomba dua zako, ya Rabbi nipe hivi, ya Rabbi nipe hivi, ya Rabbi Mwenyezi Mungu nilinde hivi. Halafu inakujia kusema, ah, kama yupo yungu wenye nae, haidhuru naomba tena. Unaomba, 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 kina kupitia, ah, sijui kama yupo toba ya Rabbi, uwe yungu wenye, sijui ananzikia, sijui vipi. Ulifika mpaka ukaweka vitu kama hivyo wewe, mimi nikikutizama tu, wapi unakwenda. Lakini salama yako ilikuwa ninajua kwamba si makusudi yako, wakati mwingine ni ugonjwa wa wasiwasi, shetani anakuwa anakuchezea. Lakini kwa wengine ilikuwa makusudi, katamka hasa kwa kukusudia hasa, hakuna chochote, Mungu hakuna chochote, mdanganyana tu, imani ya kibubusa ina hivi na hivi, na pengine mbele za watu, mbele za watu ni muumini, mbele za watu unasalisha, lakini kaa peke yake unajua wewe. Ama katika upumbavu mkubwa sana ni mtu kuamini kwamba Mwenyezi Mungu atamuadhibu katika jambo ambalo kamlazimisha mwenyewe kulifanya, kampa makadari, kamlazimisha kufanya, halafu na kumuadhibu. Imani hii, lakini kwa hapa nilipo hapa 90% itanipatabu hii. Itabidi nende Ijumaa nikasali nao, itabidi nitoke mimi na niwatajie mazuri yao, na pengine nitafungua habari zao kwa Qur'an tukufu, nipate kuwafahamisha kwamba mimi niko pamoja na nyinyi, Muislamu wenzenu mimi. Lakini akika peke yake mtu, Mwenyezi Mungu anamjua kwamba anakadhibisha moja baada ya moja. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mja wake baada ya kumpa hifadhi, na mja huyu lakini ni mja ambaye kaamini kweli kweli, katubu madhambi kweli kweli, kapewa hifadhi kwanza, lakini halafu hata yeye vile vile pako pahala atakumbushwa madhambi yake. Ndio kama ilivyokuja katika sura Al-Zilzala, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, atakaifanya hata punje ndogo sana ya mambo kama itakuwa ni ya khairi atayaona. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, na yule ambaye amefanya hata punje ndogo namna gani amali kama itakuwa ni ya shari, kuona ataona tu, lakini wako watakaoneshwa mbele za watu na fedheha kubwa, na wako watakaoonyeshwa kwa staha kubwa sana na siri kubwa sana peke yao. Ataarifu dhamba kadha wa kadha, je, mja unaikumbuka dhambi hii na hii? Fayakulu, mja atasema, hali ya kuwa kesha pibwa na butwa hapo, kashangaa, alifikiri mambo yamekwisha na kesha vuka, na uwenda kapa nyingine inamjia tu kwamba mimi kwa hakika nimeona mapema bwana wewe, nimekimbia kimbia, nimepiga piga chenga, hakuniona. Nadhani malaika hawa sifa zao zilikuwa pungufu kidogo, hakuniona kumgudua, nitavuka salama salimini hapa. Hapana, havuki mtu, atajulishwa hapo. Atapojulishwa hapo, hapo ndo wakati wa kutetemeka na kuona kwamba do, nafasi nilionayo nanyang'anywa sasa hivi, da, nikifikiri imekwisha mambo yenyewe. Itamjia mtu hofu kubwa sana kwamba sasa hivi nitatolewa hapa nilipo. Atajibu, fayakulu, Rabbi aarifu, mola wangu naitambua, sikatai, naitambua sana, sijakuonea mja, nimekuzulia uongo hapa? Hapana, nimefanya kweli kweli, ndiye mimi hasa. Isijekuwa nimebabaika labda kwa kufanana kwenu binadamu na sura zenu, labda sijakutambua vizuri,
ngoja tukuonyeshe kidogo kwenye kioo namna ulivyokuwa ukipita na ukiinama kwenye mlango. Labda wewe ulikuwa mrefu sana, ule mlango mdogo mdogo hivi, ikabidi uiname kupenya pahala, usiku usiku watu wasikuone. Angalia unavyoinama. Huyu ndiye wewe hasa, au nimechukua sura ya mshabaha? Sina haja ya kuonyeshwa. Mje hapa anasema sina haja ya kuonyeshwa, nimekubali. Atasema Rabbi aarifu, Mola wangu ninajua. Qala, Mwenyezi Mungu atamtoa hofu mja wake, amwambie fa inni qad satartuha alaika, basi nilikuwepo nikikuona, mimi nilikustiri juu yako duniani, fi dunia, kule duniani, sikutaka ufedheheke, hakuna aliyekuona, nilikufichia mambo yako chungu nzima nikiyajua. Sheti ufahamu cheo changu kilivyo. Ulipokuwa ukisema Allahu Akbar kwenye sala, nataka nikufahamishe ule ukubwa nilionao, ukubwa namna gani? Si ukubwa maskara maskara, nielewe vizuri mie, mkubwa kweli kweli. Na ulipokuwa ukisema Qur'ani aya unamalizikia wallahu alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, bikulli shay'in alim, tena kwa kila kitu mjuzi yeye, basi ujue kwamba mimi ni mjuzi kweli kweli. Na uliposikia kwamba alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu mjuzi wa siri, nilikuwa nikijua ghaibu vile vile. Kwa hivyo mimi kwa hakika qad satartuha, nimeyasitiri madhambi hayo alaika, juu yako, fi dunia, huko duniani, wa ana aghfiruha laka liyauma, na hata mimi sasa hivi vile vile hapa leo nakusamehe. Dumu katika makazi yako, daraja yako hiyo, na nimekuwekea hifadhi makusudi, sitake aone yoyote, na weka katika pepo hii. Kama itakujia kupenda kuwasimulia wenzio rehma za Mwenyezi Mungu zilivyo na maghfira yake, basi watajie uwaambie Mwenyezi Mungu ni mwenye msamaha mkubwa. Usiwatajie aibu yako, fanya na nini? Hapana, sema Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yetu mengi mengi mengi. Hadithi hii inamalizia, anasema Mtume fayu'ta sahifata hasanatihi, hapo ndipo mtu atapopewa sahifata hasanatihi. Ma maana sahifa? Sahifa ay kitabun, atapewa kitabu cha mambo yake mema aliyoyafanya. Fayu'ta sahifata hasanatihi, kwa kuwa kasamehewa, atapewa buku lake, daftari lake, ambalo ni mema matupu yaliyomo humo. Alhadithu muttafaqun alayhi, hakuna haja tena ya kupewa tena mambo mengine mengine mabaya mabaya, hapo atapewa tena mambo yake mema. Neno kanafuhu hapa vile vile Imam Nawawi analifasiri satruhu wa rahmatuhu. Alkanafu, asatru ni sitara, yani kizuizi, pazia huonekani, na rahmatuhu ni rehema zake Mwenyezi Mungu hizo. Afada alhadith, hadithi hii imefidisha mambo haya mawili yafuatayo. Fadhlullahi ala baadhi nnasi, kuna fadhila za Mwenyezi Mungu kubwa sana zitakuwa juu ya baadhi ya watu, wa rahmatuhu, na rehema zake, bihim, kwa watu hao, haithu innahu satarahum, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atawasitiri watu hao, fi dunia, amewasitiri duniani, wal akhira, na atawasitiri akhira vile vile. Kuna watu watapata stara hiyo kubwa sana hiyo. Al-i'tirafu, na vile vile hadithi inaonyesha kukiri makosa yake mtu, yamhu al-iktirafa, kunafuta uchumaji wa madhambi. Yule mja pale Mwenyezi Mungu alipomuuliza ataarifu dhamba kadha wa kadha, laiti pale kama utamjia pale ushetani, aruke kwamba siye mie, aruke sikufanya mie, basi pale pale anaangamia pale pale. Hakuna jambo kubwa kuliko kukiri makosa yako, wa a'taraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'aha. Ukimwambia Mwenyezi Mungu kwamba nimekubali, nakiri makosa yangu, basi kule kukiri tu umefanya ibada kubwa sana kuliko pale ulipojidai ukaidi na kwamba wewe siye, ukakataa. Alimkasirisha sana Mwenyezi Mungu Ibilisi pale alipomwambia kwa maneno ya upole, kwa taratibu kabisa, kaulan layinan, ma mana'aka an tasjuda idh amartuka, kipi kilichokuzuilia wewe usisujudu pale nilipokuamrisha? Au katika aya nyingine, an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, kumsujudia yule kiumbe ambaye nimemuomba mimi kwa uwezo wangu au mkono wangu mwenyewe, mkono wa Mwenyezi Mungu anaojua yeye mwenyewe ulivyo.
sisi hatuna haja ya kufanya ukindani na kutia tashbihi na tamthil, laisa kamithlihi shay'un, Mwenyezi Mungu hana mfano chochote. Sasa pale kama pale ilikuwa angalau akubali tu kwamba nafsi yangu iliharibika ya Rabbi, kiliingia kiburi, nikamuona kiumbe huyu kafanywa kwa udongo na mimi nikajiona na hivi na hivi, nakiri madhambi yangu, ya mambo yamekwisha pale pale. Lakini akajidai ujabari kwa kusema ana khairum minhu, ndio sikutekeleza amri yako kwa sababu mimi najiona ni bora zaidi kuliko yeye. Yani unamkosoa muumbaji hapa, muumbaji hakujua yani kama wewe bora kuliko yeye. Kwa hivyo mja alipoambiwa ataarifu dhamba kadha wa kadha, alisema fayakulu rabbi aarif, mola wangu ninajua. Hapa ndo Mwenyezi Mungu radhi zake zilipo. Utakapomwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimefanya makosa mengi, tena dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu, dhulman kathiran, dhulma iliyokuwa nyingi. Sayyidna Abu Bakar as-Siddiq alimuomba Bwana Mtume amfundishe dua au yakisoma katika tahiyatu kabla ya kutoa salamu. Rafiki yake kipenzi huyo Bwana Mtume, ambaye kwenye Qur'ani imemtaja yeye na rafiki yake huyo, thani ya thnaini idhuma fil ghari, kipi ampe rafiki yake ameomba dua aitumie kwenye sala, yuko mbele ya Mola wake, ampe kitu gani Mtume pale? Alimwambia sema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira. Jifundishe kukiri makosa yako ndani ya sala Abu Bakar, kama anayajua uliyofanya au hujui, wewe ni binadamu utakuwa nayo.